Mheshimiwa, mimi naitwa Martha Ilonga, mkazi wa Kilima Moja, sasa hivi naishi Mtwambo. Kesi yangu kubwa, ninatetea haki yangu ya msingi. Nilipata ajali 2012. Kesi hii inaendeshwa wilaya Karatu kwa sasa hivi. Niliendesha kwa muda mwingi sana, ina miaka 13 kama sikosei. Niliteseka nayo mpaka sasa hivi. Nimepoteza kiungo cha mguu, niligongwa na gari ya kanisa la Katoliki Mtwambo, maeneo ya Karatu hapa, lakini na bado napambania haki yangu, sijabahatika kupata haki yangu. Kwa kitu tunachogombania ni kitu kidogo sana, kukosea jina la herufi. Wanasema kanisa limeshtaki bodi, mimi sijui sheria. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba utetezi wako kutokana na hali nilionayo, natumia mguu wa bandia. Kesi hii nimeteseka nayo, imesikilizwa mkoa wa wilaya Karatu 2015, ilitolewa hukumu. Ilisikilizwa upande mmoja 2015, ilitolewa hukumu nilipwe gharama zangu shilingi milioni 70. Hivyo sijalipwa gharama zangu milioni 70. Upande wa pili walikuja wakaomba wakatuma barua ya maombi, ikasikilizwa ya maombi, iliendelea kunitesa mpaka leo. Kesi hii ilikuja sikiliza mahakama mkoa. Baada ya kusikiliza mahakama mkoa, ilitolewa uamuzi ya kwamba irudishwe wilaya ya Karatu. Faili zikapotea 2020 mpaka 2022, faili zilipatikana. Nilipambana kuitetea haki yangu mpaka nikaenda Dodoma, nikakutana na jaji kiongozi, akabidi apambanie haki yangu, akarudisha faili yangu. Tukaendelea kusikiliza kesi hii mahakama wilaya ya Karatu. Hivyo ilitolewa hukumu 2023 mwezi wa 10 tarehe 27. Napoteza haki kutokuwa na kutokujua sheria. Tunagombana, tunapishana kitu kidogo, kwamba kanisa yangu ulioshtaki, mimi nimeandika kwenye karatati kanisa hilo, niliandika bodi. Wenyewe wanasema kanisa letu halina bodi. Neno moja tu inatusababisha nikose haki zangu za msingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba utetezi wako. Mimi ni mama mwenye familia na watoto wanne, sina wa kunisaidia, napambana. Huu mguu wa bandia ninautumia ni wanne, sina maisha, naishi ni magumu. Na nipata ajali wakati naenda kazini, nimeripoti, ninatafuta kazi maeneo ya Mboga Mbiliani. Siku na ripoti kazini na siku nilipata ajali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba mtetezi wako, ili nione bodi linanisababisha mimi kukosa haki yangu ya msingi. Naomba mheshimiwa utetezi wako uniangalie kwa macho ya huruma. Hapa nilipo sina maisha, naishi maisha magumu. Nabaki kuombaomba ili niepuke kuombaomba, nipate haki zangu. Nina nakala ambayo tunabishana ya kwamba sehemu niliyoshtaki si yenyewe. Naomba utetezi wako nipate haki yangu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umekuja kwa wilaya yetu ya Karatu kuwaona wanyonge na walemavu, tunateseka, tusaidie. Hapa natumia mguu wa bandia, huu ni wanne, napambana, nasaidia na jamii, marafiki, kanisa, hivyo nakosa msaada za msingi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitazame kwa macho huruma, nipate haki yangu. Hapa sina mtaji, mafuriko yalipita mitaa, naishi Mtwambo, lakini nauza vibanda kibanda, matunda, biashara imekwama, sina maisha tena. Sina jinsi ya kutetea, nipate mtaji niweze kusukuma gurudumu na watoto wangu. Asante mheshimiwa mkoa, naomba nitazame kwa huruma. Sasa nimeuliza hapa mwanasheria, amesema ameshakusikiliza, si ndio? Mbona mmemnyang'anya microphone tena? Hajapata majibu jamani. Ndio mheshimiwa mkoa, mwanasheria alinisikiliza, lakini bado kilio changu ni kikubwa. Aliniambia ataifanyia kazi, atawaita upande wa pili tuweze kuifanyia tatuzi hilo jambo. Maana kitu tunabishania ni neno bodi tu. Hawakatai kwamba wamenisababishia ajali. Hawakatai kwamba wamenipotezea kiungo cha mguu. Shida imekuja neno bodi. Na nakala ambayo naweza bodi ndio nini sasa? Mimi kwenye nina nakala ambazo yaani neno bodi ni nini? Wanasema kanisa lao, la kanisa la Katoliki halina neno bodi, haliendeshwi na bodi. Na hapo ndio nimeshindwa kuelewa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Inaniwa ngumu kwa sababu mimi ni Mkristo na wao ni Wakristo. Hili jambo ni kulimaliza kiamani tu, lakini lishindikana. Wenye waliweza kuweka wakili wa kuitetea kanisa lao, mimi Martha sina mguu na ninategemea na watoto, nahitaji msaada.
Sheria sijui, nilianza kanisa kutokujua sheria na kuandika kanisa kwenye. Uliandika Board of Trustee. Ndio. Sasa mama unavonyosha mkono, mwenzako amepata majibu. Wewe na wewe. Mwenzako ana masikitiko hapa, anaeleza jambo lake, hajapewa jibu. Ah, na wewe tutanyoosha wakati tunaongea. Unachotaka kutendewa lazima pia uwe tayari kumtendea mwenzako. Acha tuhangaika hapa tupate majibu, tunafanyaje? Kuliko mtu anaongea we alafu apewe majibu, haina faida. Biashara gani tunafanya? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nilikuwa na kibanda cha matunda na mboga mboga pale nyumbani ili niweze kualisha watoto wangu. Shilingi ngapi unaitaka? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikipata hata laki nne mimi naendelea kunisukuma gurudumu la maisha ili niweze kupata ufuko. Nakupa milioni moja sasa hivi. Asante Mheshimiwa mkuu. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Angalia mapito yako, akuvushe sehemu unazozipita. Amina. Na mimi natoa sadaka yangu ili Mungu azidi kuni pigania. Sasa utasikiliza mlivyokubaliana mwanasheria, sawa? Na usiondoke, unaondoka na hela yako au atakunyang'anya? Au nimpe mkuu wa wilaya?